Lamont, bingwa wa Afrika na mshindi wa nishani ya dhahabu katika mbio za jumuiya madola, Ferdinand Omurwa Omanyala, atakabiliana na mshindi wa mbio za olimpiki mwitaliano Lamont Marcell Jacobs, pamoja na bingwa wa dunia Fred Kerley, miongoni mwa wanariadha wengine katika mbio za mita 100. Omanyala, ambaye anashikilia rekodi ya mwanariadha mwenye kasi msimu huu, atashiriki riadha ya ligi ya almasi. Riadha hiyo imeratibiwa kufanyika Jumapili hii tarehe 28 mwezi huu jijini Rabat nchini Morocco, ambapo mwanariadha ama wanariadha wengine kutoka Kenya vile vile watashiriki. In Budapest this year, and the Diamond League trophy back in Oregon, where I did not have a good competition there, and then to cut the African record and run under 970. That's my target for this season.